Hiyo usiki sasa ilikuwa tu magetha ya saa kitu saa nne hivo. Mimi vile tu nitokea hivo. Najua sasa hapo ndo naendanga kipoa 20 kiangu. We wacha sasa sijastuka. Ndo hiyo mawe. Oh iyo, my god. Usikie hiyo ndo mawe ikaanguka. Nijua lianguka hapi. Lianguka tu hapo. Sasa mimi nikashtuka kwa sababu nilikuwa najua hiyo mawe ikianguka unaweza kuona mtu ataumia, unanipata? Sasa vile nilikamu, nilikuwa mamoshi. My lord, I wonder. Walai. Hizo mamoshi sasa mimi nikajua. Walai, wacha niende nirescue watu. Kwenda kurescue watu, ndio wengine wanakaa midi. Mpaka mimi nikauliza, sasa naenda hivi na watu wanarescue. Nirescue nani? Wacha nirescue hawa. Wenye wanakaa midi, nikawaendea. What are you saying? What is he saying? Kuendea, wakarudi na mimi. Wakaniambia kuna watu, nikawaambia hao watu wenye wako huko umeshatoka na ndio hawa. Na ninyi tunarudi na nyi. Jesus. Walai, timeshika.